mambo vipi? Karibu tena katika German TV. Na siku leo bwana nina story sana Juma Lokole. Bwana Juma Lokole amechanganyikiwa baada ya kuona posti ya Kajala na Harmonize wakiwa tayari wameshavishana pete. Yaani Harmonize kashamvisha pete Kajala na wamepiga picha ya pamoja. Yaani hii ni kama yes I do tuingoje ndoa. Kupitia kwenye page yake Juma Lokole kuna ujumbe ameweza kujiandikia mwenyewe. Ni sawa kama anajijutia au anajichamba mwenyewe. Mimi nanukuu na kusoma. Bwana maneno yake ni haya. Pam. Muone sura lake lilivyomshuka kama kabano na zipu ya jeans. Ukome kufuatilia maisha ya watu, mbwa wewe. Nyo, wewe kwanza na mapenzi wapi na wapi? Shangingi la kubepali wewe. Alafu akaendelea na kujiandikia na kusema, jiuze kwa warabu wako kutoa mkorogo. Wewe, hakika iko wapi? Umeumbuka vibaya. Nyo, zima kileja. Kwa hiyo bana, hivi ndivyo Juma Lokole aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram. Akiwa amejichama alafu ameweka picha fulani hivi. Kushangaa. Na ikumbuke kwamba Juma Lokole ni moja kati ya wale watu ambao walikuwa wanapinga sana penzi hili la Kajala na Harmonize. Na alikuwa hataki kabisa Kajala rudiane na Harmonize kutokana kwamba na vile vitu ambavyo viliweza kutokea katikati kwenye penzi hili la Harmonize na Kajala. Lakini mwisho wa siku bwana Juma Lokole ameona ajiandikie mwenyewe na kujichamba kwamba kitu tayari kimesha happen. Tayari Harmonize na Kajala ni mtu na mpenzi wake na ni watarajiwa tuseme bibi na bwana harusi watarajiwa. Kwa Juma Lokole ameweza kuandika ujumbe kama kujijutia na kuweza kujitamba mwenyewe. Timu mtu mzima kireja. Bwana sio poa. Mimi nikwambia asante sana kwa kuweza kuwa nami every time every day na hii ni German TV. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupo comment zako za kibame, mimi nitakuwa hapo kusoma na kuandika kile ambacho unahitaji kujua zaidi. Mimi nikwambia endelea kutufuatilia every time every day. Mimi nawapenda sana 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 na najua mnanipenda.